Hello, mambo, karibuni tena kwenye hii channel and let's get straight into the video, yani the tutorial. So, nimetumia Elegal Pro Concealer, rangi nishazisahau but nitaziandika chini kwenye description box, na brush yangu ya concealer, and I will shape my brows ambazo tayari nimeshazifanya off camera. So this video purpose za hizi get ready with me ni kwa sababu mimi nakuwa natoka mara kwa mara and I just pop on some makeup every now and then, so nimeamua kuwa nazirecord hizi videos and I'll be dropping them to you ili muone nakuwa natoka vipi or what I do. Sina makuu, but this is what I do, so if you like it, sitaki kuzipa thumbs up my videos. Nimesahau kuambia kwamba nilizi shape nyusi zangu kwa kutumia ile Johnny Brow Pomade in rangi ya JK2, I think, and I've had that brow pomade for 3 years sasa hivi, tangu 2015, sasa hivi inaingia 2018 na ndo naimalizia. Yani many original products go a long way. Yani sometimes unaweza kununua kitu kama kilo kambwa ni 30,000 ukawa in shock, lakini unaitumia in a long time. Yani mimi mwenyewe nimeisaluti. Sasa hivi nimekuwa na mzuka, ninarudia Huda palette yangu kipindi sijaitumia, and natafuta tones ambazo ni za brown. So unaweza kutafuta eyeshadow palette yote, tafuta brown tones au reddish tones hivi, lakini iwe matte. So mimi nimechagua matte colors and then nimeziweka hapo ndo kama transition color, and nazi blend out kwenye between my eyebrow na hiyo kidogo isionekane harsh line. Yeah, najua kublend na blend sana, lakini if you want it to look good, usichoke kublend. Whether it's your eyeshadow or your foundation or contour, whatever, just blend. Kublend ni muhimu. Then na place eyeshadow ambayo kidogo nimechanganya between black and brown, just kupata kama cut crease flani. I have no idea what I was doing, what nilikuwa nataka, but nilikuwa najua ni nguo gani navaa. Ni mwenye nilikuwa natoka na pay, we're going out for a date, few drinks na nini na nini, and I just wanted to pop. So whatever that was coming in my mind, na mimi nafanya, and that was coming in my mind. So nazi blend tena hapo ili kuondoa that harsh line. Eyeshadow zote rangi mnazoziona zimetoka kwenye hiyo palette ya Huda, and it is a duplicate, lakini the colors are like wow. Hapo hiyo mimi kuifanya hiyo rangi itoke pop, nime spray some Fix Plus ya MAC on my brush, and then nikachukua hiyo rangi ndo hapo na place hivyo. Yani I had no idea what I wanted, lakini if you guys like the look, you can try it out. And then I'm just going to blend pembeni huko, just kuiweka sawa. For foundation, sasa hivi nimekuwa stuck on this Crazy Girl foundation. So hiyo ndo foundation natumia.
and the color coffee number 12, and nitaipaka all over my face with a foundation brush or skinny concealer brush here. So nime spray some Fix Plus actually kufanya application yangu iwe a little bit smoother, because this foundation dries very fast. It's an oil free foundation, so of course you can buy oil free manake ni matte. I guess it's semi matte, and nitachukua beauty blender, smoothen it all out and blend my life away. And then it's a highlight kidogo, sitaki kufanya sana, just to open up my face, kwa sababu yes nilikuwa nimelala, that's why my face looks like hell, and I just woke up and I had to go out and do my makeup, so nilikujifanya nionekana niko bang kidogo, naika a little bit of highlight. Nimetumia zile LA Pro Girl concealer. Kama hamja notice, nime apply thin layer of eyeliner na false eyelashes kwa peza kumbuga bandika za mkanda, lakini ambazo ziko so subtle, yani ni kidunyu, yani ni nyembamba, you won't notice. So off camera nimefanya hivyo, and then nafanya a little bit of contouring across my face kuupa uso wangu definition. Nikisema definition maanake you're defining your face vile ilivyo, those shadows unacheza nazo, unajua wapi pa kucontour, wapi kufanya nini. So I'm not really contouring, lakini najipa a little bit of definition, and then nita set my whole face with my face powder ambayo ni MAC in NC50, and I'll spray my face with some Fix Plus. For my hair, nimezichukua nikazibana. I had an hair piece, hair weave ilikuwa imebaki ya kushonea. Nime just place in the middle with some hair pins, and nikalaza vibaby edges normally, nothing much, and I'm ready to go out with bae. So kama huja like, please like my videos, subscribe, and bye. See you in my next video. Much love, Mariam.